5,000 residents from 5 villages in Misenyi to benefit from Kitobo water project. And in sports, DFF and NBC enter in a 5 seasons, 32.6 billion shilling sponsorship agreement. Good evening, this is Capital News at 9:30. My name is Khadija Zimbwe. First, the national news. In Dar es Salaam today, Inspector General of Police IGP Camilo Sombora has warned that the force will take stern action against anyone planning to organize a nationwide protest to overthrow the 6th phase government, as well as pressurize the government to stop the Dar es Salaam Port Investment Agreement. Kundi la watu ambao wanaeleza ya kwamba wanaandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kabla ya mwaka wa 2025. Lakini wakati wanaongelea taarifa hii na kutoa taarifa za ajabu hizo, wanahusisha maandamano haya wanayoyafikiria kuyapanga na kushawishi jumuiya ya Watanzania kuwaunga mkono na hoja zinazoendelea za bandari. Tuliamini hoja za bandari hujibiwa kwa hoja, na vile vile tukaamini kwa sababu baadhi ya watu hawa walikwenda mahakamani, basi wangeheshimu maamuzi ya mahakama. Ni kuwahakikishia watu hawa, kwanza wakome kabisa na wasitishe matamshi yao hayo ya kichochezi. Lakini jambo la pili ni wataarifu tu kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. More than 5,000 people from 5 villages in Misenyi District, Kagera region will benefit from the Kitobo water project worth more than 800 million shillings following its completion after facing various challenges caused by lack of reliable, safe and clean water. Tulikuwa karibu umbali wa kilomita kama 20 kutoka sehemu tulipo na kwenda kuchota maji. Hali ilikuwa mbaya mno, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, angalau maji tumeyapata, na sasa hivi yani kila mmoja anajivunia kupata maji kwake. Tulikuwa tunahangaika sana kwa sababu vyanzo vya maji viko mbali, wakina mama kwenda kuchota maji na akina baba, hata kazi za kimaendeleo tulikuwa tunapata shida kwa sababu maji, vyanzo vya maji vilikuwa mbali. Lakini sasa hivi kwa sababu maji yamesambazwa, hiyo changamoto imepungua. Kuna kaya 102 ambazo zimeungiwa maji majumbani kati ya kaya 973. Vile vile maji yameungwa katika taasisi 7. Mradi huu unasimamiwa na chombo cha watumiaji maji ngazi ya jamii ambacho kinaitwa Bukibu. Now, Tanzania and Malawi have entered into an energy cooperation agreement to produce 180 megawatts of power from Songwe River, as well as exploration of gas and oil. Tunaamini kabisa kwamba miradi hii itanufaisha nchi zetu mbili, kwa sababu mahitaji ya umeme bado ni makubwa kwa uzalishaji mali, lakini pia kwa huduma za kijamii. Lakini vile vile sehemu hii kazi hii tuliyofanya leo ya haya makubaliano ni yataimarisha uhusiano kati ya nchi zetu mbili ambao umedumu kwa muda mrefu. Itawafanya watu wetu wawe karibu zaidi, nchi zetu ziwe karibu zaidi, na tupate maendeleo kwa haraka zaidi kwa kushirikiana katika maeneo haya. Tunabadilishana maarifa, taarifa vile vile kuhusu namna bora ya kufanya hili jambo la kutafuta gesi na mafuta. Kwa hiyo hakuna kwamba mkoa fulani
ndipo ambapo patatafutwa ni mahusiano mapana kwa ujumla kati ya nchi na nchi. Kuhusu kuanza kwa miradi, tumeamua tuanze mara moja kazi ya upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa njia ya umeme inayounganisha Tanzania na Malawi. We still have some countries in the Southern Africa Power Pool or Southern Africa Community which they've got a deficit and a need of power. Similarly, there are countries in East Africa Community which are lacking power. We should work hand in hand so that we can have that power and achieve the development goals, whether at United Nations level, where come 2030, which is around the corner, the only way to realize and to achieve these development goals for us to have reliable, sustainable, and affordable electricity is to work hand in hand. Minister of Foreign Affairs and East Africa Cooperation, Stegomena Taxi, during a tour of various agreement projects in Arusha region, called on economic experts to help the private sector to look for opportunities in big government projects in order to speed up development in the country. Mheshimiwa Taxi amesema kasi ya sekta binafsi ya kuchangamkia fursa bado ni ndogo. Hii ni sekta moja tu, lakini sekta zote zina fursa nyingi zinazotokana na diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tumieni hizo fursa. Mkihitaji kuzifahamu zaidi, tupo kuwapa taarifa kuhusu fursa hizi ziko wapi na zinapatikana namna gani. Na sio kwamba serikali ndio itaenda kuzitumia zile fursa, ni sekta binafsi. Kwa hiyo kama watu wanahitaji magari mengi, yanatakiwa watu watumie fursa. Wekezeni katika usafirishaji. Watu wanahitaji vyumba vya kulala, wekezeni katika mahoteli. Watu wanahitaji chakula, wekezeni katika huduma ya chakula, na kadhalika na kadhalika. Tanzania Fertilizer Regulatory Authority has said it is prepared to control adulteration of fertilizer as well as ensure the commodity reaches farmers without delay this planting season. Anga kuhakikisha kwamba hakuna uchakachuaji wa aina yoyote. Kwanza imeajiri wawakilishi na wasimamizi wa mbolea za ruzuku katika kila mkoa, lakini pia kwa kushirikiana na halmashauri kupitia mawakala, vyombo vya ulinzi na usalama, tutahakikisha kwamba hakuna mbolea yoyote ile inayoenda kwa mkulima bila kuwa na ubora. Kuhusu ombi letu kuhusu swala la mbolea, hasa upande wa ruzuku, huwa kidogo tunapata tatizo. Tunapokwenda maduka ya wale mawakala, tumechukua na zile nida zetu tukapata mbolea, huwa tunasumbuliwa sana na wale mawakala. Vile pale kuna TFRA wako pale, huyo anatoa pia elimu kuhusu masuala mazima ya matumizi mazuri ya mbolea. Kwa hiyo tuchukue utaalamu huu tuliokuja kujifunza hapa, twende tukaufanye katika maeneo yetu. Tumeona katika banda la halmashauri ya mji Mbinga, mtaona banda lao limepanda vipando vizuri, lakini kwenye sehemu ndogo. The Medical Stores Department MSD says that a modern medicines storage facility is going to be built at Mitengo area on a 10 acres land in order to provide services to dispensaries, health centers and district hospitals in the southern region. Na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunatoa changamoto ambayo tulikuwa nayo hapa Mtwara. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo hapa ni ufinyu wa eneo la kutunza bidhaa zetu za afya. Kwa miongozo ambayo tunayo hapa nchini, tunapaswa kuwa na uwezo wa kutunza bidhaa ambazo zinatosheleza kwa kiwango cha chini miezi 3 na kwa kiwango cha juu cha miezi 9. Na kwa changamoto ambayo tulionayo hapa Mtwara, uwezo wake wa kutunza mpaka sasa hauwezi hata kufikia kile kiwango cha chini kwa maana ya miezi 5. Na pia namna ambavyo tunatunza bidhaa zetu
ni kinyume na zile standard ambazo tumeziwekea kwa maana ya kuweka kwenye bin locations. Kimsingi ghala la Mtwara limekuwa ni dogo, kama nilivyosema mwanzoni kwamba vituo vya afya vinaongezeka kila kukicha. Kwa hiyo kuongezeka kwa vituo vya afya kulihitaji kwenda sambamba na kuongezeka kwa eneo la kutunza dawa katika bohari ya dawa. Mwenzangu alisema kwamba MSD imekuwa huko nyuma ilikuwa kwenye utaratibu wa kusambaza kwenye cycle 4. Lakini kwa sasa tunasambaza kwenye cycle 6. Kwa hiyo ina maana kwamba uhitaji wa eneo ni mkubwa zaidi, lakini pia kwa sababu ya vituo vya afya na hospitali zimeongezeka katika kanda hii ya kusini, tumeona kuna haja ya kuitatua hiyo changamoto ili tuweze kuendana na hiyo kazi. Yes, eneo linaitwa Mitengo. Na kazi hii inatazamiwa, katika kikao chetu tumekubaliana na wote kwa nia moja kwamba tutaifanya kwa makundi, kwa mambo makubwa matatu. La kwanza, tutafanya kazi hii kwa weledi, kandarasi, mshitiri na sisi kama consultants tumeazimia kwa pamoja kwamba tutafanya kwa weledi na kwa ukaribu sana kuhakikisha tunaifanya kazi hii inatoka kwa wakati. And residents from Kishiri ward in Nyamagana, Mwanza region have urged the government to address the problem of lack of water services that has affected their daily activities as well as caused children fail to go to school. Changamoto yetu kubwa kwa hapa ni maji. Kama sasa hivi mwanamke anaweza kaamka saa 9 kwenda kufuata maji kwenye maji ya serikali ya mabomba, yani kutoka kama sasa hivi mwezi huu ulionao tangu uanze maji ya bombani hayajatoka kabisa. Tunachoomba serikali tusaidie ili tuweze kupata maji. Kama wanafunzi wanachelewa mashuleni kwa sababu ya kufuata maji, waamke usiku ili wafuate maji ndio wafanyeje waweze kwenda shule. Changamoto kubwa ambayo tuliona au tuliipata katika mradi huu ni ukosefu wa maji. Hivyo tunaomba idara ya maji waimarishe miundombinu yao ili maji yapatikane kwa wakati katika eneo hili, kwani miundombinu iliyojengwa hapa hususan vyoo vinahitaji huduma ya maji kwa kiasi kikubwa sana, lakini mpaka sasa eneo hili bado halijapata huduma hiyo ya maji. Upo mradi mkubwa ambao uko Butimba wa chanzo cha maji, na tarehe 15 Novemba ambao ni mwezi ujao mkandarasi atakuwa anaanza kusukuma maji kwa awamu ya kwanza kama majaribio. Majaribio maana yake ni kusukuma maji yanakuja huku. Kwa hiyo tunategemea kabla ya ukabidhi mradi ndani ya miezi miwili kuanzia mwezi ujao, moja ya maeneo ambayo yataenda kuwa wanufaika wakubwa huduma hii ya maji ni eneo letu la Kishiri. Kwa hiyo nadhani tutakapokuwa tunafanya utimilifu, tukifanya utaratibu wa wanafunzi kuingia, swala la maji nalo litakuwa katika hatua kubwa sana ya ukamilikaji. Well, that is the end of national news. International news follows up next. In international news tonight, South Africa's former president Jacob Zuma has been released from prison due to a remission of non-violent offenders approved by President Cyril Ramaphosa. The former president was sentenced to 15 months in June 2021 after refusing to testify before a panel investigating financial corruption and cronyism under his presidency, a situation that led to protests, riots that caused the death of 350 people. Moving on, in Kenya, leaders of Azimio la Umoja One coalition party leader led by Raila Odinga today attended inter-nominational prayers for victims of the police brutality, where he blamed President William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua for the reported police killings. Paying our last tribute to very young people who deserve to die at this time. They will remain heroes. Mtu anaweza kutolewa kama Inspector General Police, kama mwenda wazimu, kama ni bankrupt, kama ana fail under chapter 6
on integrity. And therefore, that's why I believe huyu Inspector General, if indeed he is an Inspector General, whether he has actually read the Constitution. Now, Tanzania has invited agricultural stakeholders to participate in the International Food Summit expected to take place in the country between 5th to 8th of September this year. The call was made by Tanzania's Deputy Minister of Agriculture, Anthony Mavunde, at the end of the G25 Africa Summit in Uganda. Tanzania is also hosting the Africa's Food System Forum, HRF, scheduled from 5th to 8th September 2023, with the theme Recover, Regenerate, Act, Africa's Solution to Food Systems Transformation, which focuses on building back better food systems and food sovereignty with youth and women at the center. Once again, on behalf of the United Republic of Tanzania, I'd like to take this tremendous opportunity to specially invite you to participate and share your experiences. Tanzania is committed to HRF 2023 success and well posed to showcase our trade and investment potentials. What we do is value addition. We source green coffee from the Ivory Coast, Robustas, and we process them into coffee bags and Nespresso compatible capsules. We've also established a coffee shop chain, and our hope is to transform the African coffee industry into a value additive industry. Thank you. And that is the end of international news. Business news is next. Welcome back, and in business news. Local investors in the agro-processing industry in Mbozi District, Songo region have expressed concern on high energy costs as well as poor road infrastructure, a situation that is affecting operations and capital invested. Ombi letu kama Ilasi Sembe, tunaomba gharama za umeme ziangaliwe upya, kwani zinaongeza gharama za uendeshaji kwa kiasi kikubwa katika kampuni na kupelekea kiwanda kushindwa kujiendesha na kurejesha marejesho ya riba ya mikopo kutoka benki na taasisi za kifedha zilizotuwezesha kupata mtaji. Tunaomba kukumbushia ahadi ya barabara ya rami kutoka main road hadi hapa kiwandani kama tulivyoahidiwa na Rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli aliyoahidi siku ya kufungua kiwanda chetu. Barabara hii ni muhimu sana kwetu na wananchi waishio eneo hili karibu na kiwanda. Moja ya mazungumzo yanayoendelea si Wizara ya Viwanda na Biashara na wenzetu wa nishati ni kuona namna gani viwanda vinakuwa na hasa vya wazao vinakuwa na upendeleo maalum kwenye upewaji huduma ya umeme. Kwa mfano umesema kwamba kama kiwanda hakitumii, na kwa sababu wana mita pale wanaona kwamba umeme haujatumika, waone namna gani ya kuwasamehe muda ule ambao au kutokuwalipisha. Mobile phone operator Tigo has called on farmers to use the mobile payment services for farmers through Tigo Pesa in order to facilitate their business activities. Lakini sisi makampuni ya mawasiliano, hasa sisi Tigo, tuna mtandao mkubwa wa mawakala nchi nzima. Kila sehemu unakoenda ni rahisi kukutana na wakala, lakini kuna huduma nyingine ambazo za kifedha huwezi kukutana nazo, lakini ni rahisi sana kukutana na wakala kila unapoenda. Na kama mnavyojua mawakala wengi kwa sasa wanatoa huduma zote. Kwa hiyo popote ambapo mawakala wapo na sisi tupo. Tigo kilimo. Bado wakulima tumefurahishwa sana kwa sababu zaidi ni kwamba tunapata huduma kwa haraka, tunapata hela yetu kwa haraka sana. Kwa maana kwamba hii huduma tumeipenda wakulima, lakini pia tunahitaji ienee kwa wakulima wote, na sasa hivi ndio tunaanza na elimu hii. The government has reduced the customs duty on vitenge fabrics from 50% to 4%, being measures to control smuggling of the fabrics and increase revenue collection. Lakini vile serikali imefanya punguzo la ushuru wa forodha kwenye vitenge.
hivi kutoka 50% mpaka 4%, lakini vile vile imepunguza thamani ya vitenge kwa mita. Maana yake hivi sasa ninavyozungumza thamani ya vitenge itakuwa dola 0.4 kwa mita, vitenge vya pamba, lakini vitenge vya polista vitakuwa ni dola 0.36. Kwa hiyo imepungua karibu nusu ya thamani, na kupungua kwa thamani hiyo ya vitenge kwenye uthaminishaji, tafsiri yake ni kwamba serikali inataka watu walipe ushuru wa mdogo, ushuru ulioshuka wa forodha, na kuwezesha watu kuingiza vitenge bila wasiwasi, na vile vile kupunguza suala linalohusu uingizaji wa vitenge kwa njia ya magendo. Kwanza nianze kuwashukuru TRA kufika kutuelimisha juu ya habari ya mabadiliko ya sheria za kodi. Lakini kinachotusikitisha, na hata unaona tendency ya wafanyabiashara ni ndogo, kwa sababu wao wameshatunga sheria, wameshaipitisha bungeni na sheria inafanya kazi, ndipo wanakuja kutushirikisha. Lakini kabla ya kutunga sheria walipaswa watushirikishe. Unajua, kilichonifurahisha zaidi ni kupata elimu hii ambayo tumeletewa na viongozi wetu, ili kusudi tuweze kufanya biashara ambazo ni biashara halali. And that is the end of business news. Sports news is next after this short break. Be right back. Welcome back. And in sports news, Tanzania Football Federation TFF has entered into a new 5 seasons Premier League sponsorship agreement with NBC Bank worth 32.6 billion shillings. Haina shaka na commitment ya NBC katika kuendeleza soka letu ikiwa ni sehemu ya uwekezaji wao kwa jamii. Makubaliano yetu mapya yanahusisha kuongeza mkataba kwa muda wa miaka 5 kuanzia msimu huu wa 2023 mpaka 2024 mpaka 27-28. Ligi ya NBC kwa sasa inavutia wachezaji wa viwango vya juu kutoka nchi jirani. Ni matumaini yetu kwamba uwepo wa wachezaji hawa wanaotoka Afrika nzima naendelea kuitangaza nchi yetu na hivyo kuongeza idadi ya watalii. The national tennis team, comprising of people with disabilities, has started well at the tournament aimed at accessing performance of players taking place in Kenya, where Tanzania is being represented by 6 players. Moving on, Tanzania Prisons football team has boasted of defeating Singida Fountain Gate in their first NBC Premier League match of the new season. Tuna dhamira na nia ya dhati ya kuhakikisha hilo linatimia, na nina hakika kwa uongozi tuliokuwa nao, benchi la ufundi tuliokuwa nao, na aina wachezaji tuliokuwa nao, mwaka huu Prisons itatisha. Tunawaahidi Prisons na mashabiki wote kwamba huu ni muda wa kutembea kifua mbele, kutamba mtaani. Kazi tuliyoifanya na tutakaoendelea kuifanya ni kuleta jezi bora. Hii jezi mtaiona. Tunajua tulianza na Singida msimu uliopita kitufunga 1-0 katika uwanja ule wa Liti, lakini tuna imani safari hii tulivyokwenda tuweze kwenda tena hivyo, tutakwenda vizuri. Na niwahakikishieni ninyi kupitia media mbalimbali, club yetu msimu huu itakwenda kufanya makubwa, itakwenda kufanya vizuri. Tunaamini kila kitu kizuri kinaanza na maandalizi mazuri, kila kitu bora kinaongozwa na kiongozi bora. And that's what item ends our news bulletin for tonight. My name is Khadija Zimbwe. Thank you for watching and good night.
Watch Capital News at 9:30 and get updated on what is happening in Tanzania and around the world on political, social, and economic issues and events, without forgetting business and sports news. You can get it all right here on Capital News at 9:30 from Monday to Friday on Zuku Channel 067, Digitech Channel 1103, and Facebook Capital Television Tanzania. Asante sana, nashukuru sana. Habari za usiku mtazamaji wa ITV, habari za usiku msikilizaji wa Radio 1 pamoja na Capital Radio. Hiki ni kipindi cha malumbano hoja ambapo mtazamaji na msikilizaji tunapata fursa ya kuweza kuweka mada mezani kila Alhamisi inapotimu pale majira saa 3 kamili usiku mpaka saa 5 kamili. Tunakuwa na kipindi cha malumbano hoja ambapo tunaweka ajenda mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa lengo la kufanya mtazamaji na msikilizaji kuweza kuelimika, lakini pia vile vile wakati mwingine pia vile kupata elimu kwa moja ama nyingine jinsi gani ya kuweza kutambua jambo fulani, kama ambapo mada ya siku leo ambayo tumeweka tunataka tufahamu kwa kina kabisa kuhusiana na hii ajenda ya haki jinai ambayo mezani leo tunayo mada mahususi kabisa kuhusiana na haki jinai, masuala ambayo yako kila siku na pia vile vile chazungumzwa kipindi cha nyuma, lakini bado tunaendelea kuzungumza kwa lengo la kufanya mtazamaji na msikilizaji na wewe Mtanzania kuweza kufahamu kwa kina kuhusiana na kinachoendelea hapa nchini Tanzania. Na kama ilivyoona kipindi hiki cha malumbano hoja mtazamaji wa TV kinaweka mada leo inasema kwamba mapendekezo ya tume ya haki jinai, je, vyombo vinavyoguswa vimejipanga kutekeleza mapendekezo hayo? Mapendekezo ya tume ya haki jinai, je, vyombo vinavyoguswa vimejipanga kutekeleza mapendekezo hayo? Hii ndio mada ambayo tumeweka mezani siku ya leo kwenye kipindi hiki cha malumbano hoja. Na kama ilivyoada kipindi cha malumbano hoja kinakuwa na wachokoza mada wanaketi meza kuu pale, lakini pamoja nasi tunakuwa na wana malumbano wengine wako hapa Mikocheni, lakini pia vivyo tunakupa wewe fursa mtazamaji na msikilizaji kuweza kupiga simu popote pale ulipo nawe kuweza kuchangia kutoa hoja, ama pia vivyo kama una swali utauliza alafu baadaye utapata ufafanuzi na wahusika ambao wameketi meza kuu siku hii ya leo. Na walioko meza kuu siku ya leo ni pamoja na wakili Madu William, huyu ni afisa uchechemuzi kutoka kituo cha sheria na haki za binadamu hapa nchini Tanzania. Wakili Madu, karibu sana. Asante. Tunaye Emmanuel Ukashu, huyu ni wakili, karibu sana. Lakini tunaye Bobu Wangwe, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Katiba. Bwana Bobu, karibu sana. Hao ndio wageni wetu wameketi meza kuu siku ya leo ambao watachokoza mada yetu siku ya leo, na baadaye tutapata nafasi sisi wengine wana malumbano kuweza kuchangia mada hii kwa kinaga ubaga kabisa. Mwenyekiti wa mjadala huu mpaka mwisho wa kipindi Juma Kapalatu, karibu sana mtazamaji na msikilizaji, tuwe sote. Yapo mambo mengi sana tumeyafumbata siku ya leo kwenye kipindi hiki cha malumbano ya hoja. Pia vile vile kipindi hiki kinaruka moja kwa moja mbashara kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwa ni pamoja na ITV, YouTube Tanzania, Facebook Tanzania, lakini pia vile Radio 1 pamoja na Capital Radio watapata kwa uzuri kupitia radio zetu hizo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na bila kupoteza wakati mtazamaji wa ITV, nianze na Bobu Wangwe. Nitoe utangulizi kidogo. Tume ya haki jinai iliyoongozwa na jaji mkuu mstaafu Mheshimiwa Mohamed Chande iliyokusanya maoni katika taasisi 12. Lengo ni kupata ushauri na mapendekezo namna bora ya kuimarisha mifumo na utendaji kazi wa taasisi zinazohusika na haki jinai. Na tume hii iliundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ikafanya kazi zake, kakusanya maoni katika mikoa mbalimbali hapa nchini, baadaye kaleta ripoti yake na Mheshimiwa Rais akaipokea, na bado tunayo fursa kuendelea kujadili taarifa hii. Nianza Bobu Wangwe. Tukianza hapa, kuna mtazamaji hivi sasa anatusikiliza, anatutazama kupitia Radio 1, kupitia Capital Radio pamoja na ITV. Hafahamu haki jinai. Tuanze na msingi wa haki jinai. Mtu anaposikia haki jinai ni kitu gani? Tukianzia hapo alafu mambo mengine tutaendelea. Kwanza kabisa haki jinai ni ile fursa ambayo imeainishwa kwenye katiba na sheria zetu, ambayo mtu ambaye amekutwa na hatia au mtu ambaye ametuhumiwa katika mnyororo mzima wa haki, kuanzia kwenye kukamatwa mpaka kwenye kuhukumiwa, ule mnyororo, tathmini yake kwa ujumla ndio ambapo inaweza katoa tafsiri ya haki jinai. Kwa hiyo kama katika point ya mnyororo huo itaonekana na dosari, hapo ndipo ambapo inaweza ikahojiwa
kama hiyo haki ilienda sawasawa au haikuenda sawasawa. Na inawezaje kuipima? Ni kwa kuangalia kama taratibu ambazo zimewekwa kwenye sheria pamoja na katiba kama zilifuatwa. Kama hazikufuatwa, maana yake ni kwamba hiyo inakuwa ni dosari moja kwa moja katika huo mnyororo wa haki jinai. Sawa, lakini tunaangalia sasa zile taasisi 12 ambazo zimeguswa na kijinai. Naweza kutufanulia taasisi angalau 2, 3, 4, 5 alafu Madona anakuja kutuambia zingine. Actually kuna jumla taasisi kuu zilikuwa 6 ambazo wamezifanyia kazi kama tume, kiwepo jeshi la polisi, kiwepo TAKUKURU, kuna tume ya kushughulikia masuala ya madawa kulevya, lakini vile vile kuna ofisi ya mwendesha mashtaka kwa maana ya DPP, lakini vile vile kuna jeshi la magereza, kuna mahakama ya Tanzania. Kwa ujumla hizo ndio taasisi kubwa ambazo zimefanyia uchambuzi, lakini jumla zipo ndogo ndogo kwa maana ya tume. Kwa mfano tume ambayo imeanzishwa na katiba ibara ya 129, tume ya haki za binadamu na utawala bora na zinginezo. Kwa hiyo jumla yake inatengeneza taasisi 18 ambazo zimefanyiwa kazi pamoja na hiyo tume na kuleta ripoti juu ya nini kifanyike na changamoto zake. Tuangalie sasa yale yaliyojitokeza katika hii tume ya kijinai, yale yaliyokusanywa na kulenga taasisi mbalimbali. Tumeona changamoto zimejitokeza, ziko nyingi sana ambazo zinagusa taasisi hizo, lakini pia changamoto hizo zinagusa moja kwa moja wananchi, kwa sababu haki jinai ni vitu ambavyo tunahusika navyo kila siku katika maisha yetu ya kila siku. Tukianzia hapo Bwana Bob. Asante. Ni bahati mbaya tu kwamba changamoto zimekuwa nyingi. Changamoto zimekuwa nyingi na ukijaribu kuangalia hivi ni vyombo ambavyo vimepewa mamlaka ya kisheria kuhakikisha kwamba vinasimamia sheria. Kwa mfano jeshi la polisi. Jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria zetu ndicho chombo ambacho kimepewa mamlaka ya usimamizi wa sheria. Lakini ukisoma ripoti hii unagundua kabisa kwamba kero nyingi zimeangukia kwenye jeshi la polisi. Ukiangalia kwenye mahakama pia, mahakama ndicho chombo ambacho kinatoa haki. Lakini ukiangalia pia kwenye ripoti unagundua kuna changamoto. Kuna TAKUKURU. TAKUKURU imeanzishwa mahususi kwa ajili ya kushughulikia rushwa. Ukisoma ripoti unagundua kabisa kwamba TAKUKURU ni moja kati ya taasisi ambazo zinatuhumiwa kufanya kazi bila weledi, lakini pia hata kujihusisha na masuala ya rushwa ambao ni sehemu ya kazi ambayo wanafanya. Kuna magereza. Katika ripoti asilimia 44.2 ya maoni yaliyohojiwa na hao watu wa magereza pamoja na jeshi la polisi wamebaini kwamba wao wenyewe, yani kwa maana ya walio sample ambayo ilitumika kwa ajili ya kutoa maoni, wao wenyewe wanakiri kwamba miongoni mwao wamekuwa wakifanya vitendo ambavyo vinatia aibu jeshi la polisi pamoja na jeshi la magereza. Vitendo hivyo ni pamoja na kubambikia watu kesi, pamoja na mambo ya rushwa, pamoja na vitu. Kwa mfano ukienda ripoti sasa, kwa mujibu wa ripoti, baadhi ya vitu vya watuhumiwa vinapotea katika maeneo ya jeshi la polisi. Kwa hiyo kumekuwepo na changamoto, vitendo vya rushwa ambavyo kwa kweli hivyo vinatia doa jeshi la polisi kwa maana ya polisi pamoja na magereza. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo zimeibuliwa. Lakini mbali na hiyo kuna matumizi mabaya ya madaraka hasa kwa viongozi kama marasi. Kuna viongozi ma-DC ambao wamekuwa wakitumia madaraka yake vibaya. Kwa mujibu wa sheria ya tawala za mikoa, kifungu cha 7 na kifungu cha 15 kimewapa mamlaka ya kuagiza wakati mwingine wakamate ndani ya masaa 48. Lakini kile kifungu kimetoa masharti. Masharti yake mojawapo ni kwamba kama limetendeka kosa, lakini hilo kosa liwe ni kosa ambalo linalenga kuvunja amani, na ndani ya muda wa masaa 48 anaandikia mahakama notice, lakini vile vile apelekwe mahakamani huyo mtu. Lakini tumeona kwamba kumekuwa na changamoto kwamba mtu anaweza akatumia tu mamlaka yake kwa sababu ni DC,
au ni RC kuonea watu. Kuna ishu ya mambo ya upelelezi, mambo ya kuchelewesha kesi. Kumekuwa na changamoto kubwa sana. Kwa wale ambao wamewahi kupata shida kwa maana ya kupita huko, mimi nina uzoefu wa kuingia jela huko. Huko nakutana na mtu ana miaka 7, ana miaka 8. Ukimuuliza ni kwa nini yuko pale, anakuambia kwamba kesi yangu bado iko kwenye upelelezi. Kesi yangu bado haijasikilizwa. Sasa unakuja kugundua kwamba kumekuwa na mfumo wa hovyo katika kuhakikisha kwamba watu wanapata haki zao kwa wakati. Ukiangalia vyombo ambavyo vimeanzishwa na sheria, hakuna chombo cha sheria ambacho kina uwezo wa kumrudishia mtu hata dakika moja ya muda ambao anapoteza. Badala yake mwishoni mtu amepoteza miaka 7, miaka 8, anakuja kuambia akutenda kosa. Ni jambo ambalo kwa kweli ni dosari, na naamini kabisa ndio maana ya kuwa na ripoti ya namna hii. Vile vile kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto ya kutokuwajibika. Shida kubwa ya nchi hii, tuna ugonjwa wa watu kutowajibika. Na ukijaribu kuangalia hata sasa hivi tunavyozungumzia hii ripoti, ilitakiwa watu wao wameshawajibika.